真好喝，这是。Yawantu ambo kwamba katawa nani kona wano yuala no jambo kwamba bahusare mwanamke yuke msao wewe jambo ambao wanyakwa matatizo yuana kwa sawa yuala no msao hai sasa azam sawa yuwe mwenye kono. Yuno, hari yangu, dah tawad. Kazi yako ni kufucha fucha mababo tu na mira mira. Aye kokona ni to ebia ni usamieo na inpaka viwe na via vya kokaini. E kutebia hunyeyo nevu ya Simba kukutiona. Sasa ukija kuno vya usamieo lazima uwe na via vya kokaia. Dona vigege mani ili upate kokaia mno nyumbani. Ni sawa. Emuke. Oh. Ila demo na wewe huyu unakuwa muona ni atayona. Mae. Chana mimi na fedani uko dhofata. Mhm. Maana kanishangaza ni amemwana yule. Haya.
Sikumanya Javino. Kwa nilevani? Na kwa nilevani chureni sana. Sasa. Daboni. Vija janshusi. Ii ino vienda ipo. Ii ino davya kukwenvi ya hendani hoza. Nisikia munongono. Hai. Ya kwamba mwanayu uno kajama mwana muke. Kwa pata kupi ya yao? Kalitamayu wa venye. Haya. Na biya yu kungiani, njukunye hea tabu. Njukwe hea dina. Sasa, dina ya kujani. Na kame dina ya kujani, ndiswe kuikaia kuisumamie, paka humanyelo vwelo dino diyo kujani. Angwa miami, mpaka avadhi. Dabaso ukwambi ya ni ukwamba, enaiza ye mwana yuno, ahwe hea dine nyumba ino. So kudabani kwambi yani? Awe tabu yako ni moja. Tabu yako, madamu mwana yuno ni mwana muyume, baas, vika kama mbae, dandi mikila lombolo. Awe anafikukumuvia ye mwana yuno. Ae dadoba, kwa lala. Ae chawewe kwa kujuka namba, ae mwana muke yangu yuno. Ndimini yonae karibu nipaka ni mumanyi. Dwa yodi nukona ni ukwamba mwana yuno. Ndiwe uyo nae karibu na kumunaiza vibaya vibaya sampuli ino. Ni makosa? Safa makosa. Dina ndidi kuhuya gani? Hai. Kwa maana, mwanu yako amesija mweleba. Mara kabia kuno, mara kabia kuno, mara kabia kuno, mwanu manya dino, mara azushe dino. Ae dadoba, hangu huhayani, hana ehu ilikuwa dina. Maisha yehu yalikuwa dina. Kabisa, kabisa. Mpaka yeo. Dina ni dina ni dina. Chadi dino. Jamurugu yako dino. Jakuwehea dino. Na yeo patachwe. Na kuangukia kuno kwako. Muzigo na unguia kuno kwako. Sababu yeo patachwe. Niavave. Kumakosa kungua kuno kwangu. Ile dato kamina. Wabe na humkeme mwana be. Mane emwana kaya tawaya ya yana. Kwa ya reza ni rahisi. Lakini unakuja nambia. Uri emwana vya kumodho fate. Vya kumodho fate emwana ya. Mpaka humodho fate. Mpaka humodho fate. Ni kumodho fata tayo. Kekuso humodho fata vijaji ya. Hodi. Karibu. Salama nambi. Salama. Kwa ni kaji dadi? Salama. Na nyumba enu ino? Ino na nyumba yehu. Naishi fafa anu ami. Na bada unaishi? Yuno ni mama, yuno ni baba, ayuno ndugu wangu mchuchu. Sadani kudate ya mecho wagi anudahitu. Kudate mimi? Ha. Amdoba alikuwa ni mdata ya mdata hakeni kidogo au ya lafu badaa. Mdata mtuga? Ni mdata ya. Mumanya? Baba? Oo baba. Mumanya yu? Yuno ni mmanya. Yuno kumanya? Haya duwa mawese chile. Wande sako. Haya hakeni mwezi. Haya. Nage ya duwa. Kwa rezani wa kia, anodua ni ya vieja ambipa anajia kujifata. Nyandikie. Nai. Eisi ya nani? Ae, kukweona ya yadi. Yadi huo kunena ni ya giyana. Na giyana. Alere. Yani hakika Mungu hajiwe ni ziho. Kwamba? Hajiwe ni dina. Hajiwe ni dina. Lakini ya msijaona dina. Sababu ni kireze halide. Ahani ridhika kabisa. Hakika Mungu kisa. Ayu unaridhika basi. Nikuwe belo molo duwa. Abe kuwa manya babati. Nika manya. Lakini kuridhika. Kuridhika lakini kumbuke siku ite. Ehe. Aye mwanamke yudese yu asikuita umuone yako desipitali.
Ai gafi ndio unalipia hoji nipaite. Kwa mfano ni sheli ama ndiye yule? Hapana. Ni haya ya kabisa mwanamke yule. Ni haya. Ni haya kabisa. Sasa. Sasa kutegemea sana adio asu. Topa asume shehu ni dina. Sasa kama meshe huni dina. E mwanamke yule. E mruku wangu sasa kumuhaya. Sababu. Sababu mtu ayona kiakwe akusese haja kukubali karo ayo manofu amamba kazi kese ya manofu amamba ami niridhika hasa uridhika karo kwa kuyona ni namna ilo huyo kwa ishini yani yona hanukia juu kone murugu ya huka haya yuti yona hanukia juu yona isha anu haya ya Karibu. E mwana yangu ni mshukuru mno buta ni mwangu mno. Haya. E mrugu wenu. Fati awe mkia yako kwa ni murahati. Mungu yasikie umusuku sumwambia kipoko mrugu wako. Amoya awe mwana yangu. Hafika na baada ambapo sipo. Ona ni mwana mujaza tijaji. Haya hika. Sasa. Wewe unje hika. Mwana fa. Nasi muhi ni mwana yangu ni mwana ya kiume. Ni mufiani mwana ya kiume. Ana ni ya kiume ndio kusa kama na kiki. Ah ah. Basi uko kijiwe. Chini kesho. Kama kumudharao mumeo. He unapata mambo kama yano. Ni amina we ukae humkeme mwana kusula mbolotino kumunga mkono. Kwao na batu wakiti. E mshude ni kubia kumbavya kuja batu. Waja hawa kuja. Waja. Sasa siko kimudharao mumeo. Ukisikema nenoe mumeo. Haya nisikia. Sasa hangwa mami. Haya. Na wawe. Haya. Dahu kai kihako na anaye mwana humuhane dahu juhu ledili ana kwamba ha hendaji tati dina ino yo kujia ni nisaba mwema namba chifataba aye amiona yangu nifeda kwa mwema fatani mwezibi ambigwane papano anani yo papu ay yawa yawa fano Papa mana nanti tak kata? Tulia. Bukan buka ya? Nak kan? Apa anu? Untuk ke apa anu? Sasa. Namu rofatani mana yuno? Iku aku mbak abeni nak pasikan. Mana skunvia aku ke mana yuno? Skunvia minabe. Aye, mau rofat. Sasa. Bab. Namba ni fedo kuodo fata ukaya pano mchike ya yo uno uona mwana mke kaja pano hafidu kuma ya kombe mwana mke ni mtuka bab yani kabla kujaanza kunena namba mwana mke yude humuona kaja akiambia kuyaba kayaba navi sasa fedo ni kumanya ndo musindo uyo kufedani ama Ndondo gwangu na ena kama ene moya mu. Bab. Mam. Ami mwanamke ule Saidi akijapano. Amekweni ndo mke wangu kuhaya. Ndo mke wangu kuhaya. Ndio moya mu. Ndio ndo moya mu ndugu yangu. Yaani ude hata kama wanena. Hai mama. Hai. Ude mkazangu ami. Sasa baba kunuza dadu ni kuuzadi adio. Sasa ude ndo mkazangu. Ndio na mgoyo yani. Sasa ude kama ndo mkazio. Amesikuridhika. Kwa maana unakumbuka munji ute ukipigwa kwa paka ukipigwa hospitali? Nakumbuka. Unakumbuka? Sababu ni kaka.
kama wanawake javyavyo. Lakini hii lakini ay. Hata mwana naye ahaki ya kujama. Mama ahaki ya kujama yote aiye kumfedani ai. Ndugu wangu. Yaani kwa mkono huyo namba 5 maneno kane na baba. Sababu ni mkono. Sababu kwa mchania mke. Una haki mchania mke te unamngiza patu pazuka. Sijamngiza patu pazuka. Ila e mwana yuno kakuchani vibaya. Sabini kwambaji. Kada wantuzi kajaivu. Ino vya kukwa hivyo henda ni hoza. Ila ayote ayo DJ dikuku hivyo henda hoza. Unakuja kupata daba kutikane hoza. Daba kutikane ni kuhaye mwanamke. Ni kuhaye mwanamke. Ale kwa hiyoga ni kufungwe mwana yako korwani. Kwa nini chuchu wajaji? Hata kama wakimbigwe ni na mapesa. Hiyoga ni arogai. Baba huisa. Huisa. Sasa. Baba. Kwamba ndio mke kabisa. Kama unaoma guwe kulamia ni sawa. Mama nawe nikukiame. Enda ta baba. Ndugu wangu. Amikumunyehe antona mogoyo. Baba, ndona mogoyo mama ndona mogoyo. Ndona mogoyo. Mimi nachiani. Sikuridhika milobolo adio. Baba tunachana na dope na mogoyo yako. Na mjama nitakaribu. Salma kuonaje kutoka dura na ni sambifano nyumba ino ino naiona ni sawa kwanza ilikuwa kona yawezekana ikanondo baada ya kuishi hasa sasa ikute kuyawe iwe sasa baada ya kukani papa na nyuma wana nini kulingamane hali pano ibadi ya chapa nyumba ino naiona ni raha kwa sababu ile dikashoka hivyo hata mwanamke wako yuno kama relax kama kufurahika naye ni nyumba ya isei mambo kwamba yaache vile lakini ana mambo ambayo kwamba kaamini nina kajama murugu chifikiruti asikiti chochi aise bawara na makalani wakagona makalani sasa hebu nakwambia ni kama ise aminio ni nani mchunguza ni muona kwamba kaibuna ne murugu chokoraji ndio tisimelewa na mimi sasa hebu mwofate nawe kama ise baba akujibu keka. Salma urne kuma lombolo kulingana ndubuyo. Ichavu namna mama kinene. Ayo kaende kanichavu amurugo ambaye kajama ni maskini hata kusoma kacha kwamba maana shule ni kega. Ai kaibana ni naye damuza jure ni kwamba ka el kusoma ka ya kusoma. Sasa ndaja kuzija vino wa haja kusoma ama kwa haja kusoma. Saada kusoma. Haja kusoma. Kwa yagiza ni kega huyo kwamba haja kusoma ave. Na target kwa ave. Aiyo kukuhane cha fikiruti yuyu ute? Yuyu ute na gana yuyu ute. Mamu nani tukwenu maneno ati kwa nenani? Amsikia na yeka kwae kama jino mweni yuyu ute ama yaa yeti ya kuyaona. Yani kono kumuyuba yuyu ute. Manya kuseha kiguyu haa. Mamba. Hai. Nona kutani mwachi tu emimu da kinchaba amu hai. Naba adalea. Abelebe ni nani? Sawa kwamba kawaini kana lombolo jokweli. Kawaini arusu. Yena litikaya mwenye mwachentu. Dubia yu no? Fupi. Hai. Hakaki hako aminawe. Hai panga dubia yu yako isia. Isieji sasa. Kusie dubia yu no. Hata wano wako wa gala kude no rugunwa kuda tulia dhaya diambona hajikuwe usubumuze. Dubia yu no yako isia. Na kambia ni mpwe mpwe ya haya. Sabu kama haja kusoma. Haja kusoma. Basi kono kwa mbuna uibuti. Amisira adhi yaani kujame murugu ute. Mwache ni ente. Kwa ni gagawi sana na kungiza mabawu kata. Kwa ni gagawi sana na kungiza mabawu kata. Basi ya mbuna ayo na kungiza maki azi. Kakia kwa mbuna. Haya vikari. Kwa kubeli kakia. Na baba mjamu hana ni. Si mjama na nini kwenye. Ayo ni mane lasi nishima. Kupata la nishima. Kwa kiliwa yuno. Kwa kiliwa yuno. Kupamba. Ya kuisia. Amwato nishote kumuza. Isia. Nyamaya kufutia. Yuno kamu yubata. Kamu yubachena. Zendawa. Kamu yububa. Namu yuba. Ya kwa huja kuhenda. Kamu yuba. Namu yuba. Siradi. Kono kwa hati ya unumimbali mwangu yaani. Nikuone vigulifeko ato.
Si ni yo nam rogu dam kumi ko ami. Yo yo no. Wai. Bunda rape. Ah, yen pa ko ndo ami. Ngire be kwa gisi. Hello. Hello. Sasa kuimaliza kazi unakuinipa mimi. Kazi ilikuwa nyimu sana bwana. Kwamba kazi tu kuimaliza. Haya sawa. Haya pala sangu ndio kubaki unihe sambi. Hata yache kwa kitu kibula mimi nawe. Na kuongeza mara nitawe pesa hiyo. Ah sawa, sawa, sawa. Ah sawa. Haraka! Na fiatu hakikisha kuvua! Haa!
kanda nye wame. Mse Black Saga, yama ene viatu. Viatu vula. Kamchangani, kaya, viatu kufuya. Shida zako lizimanya. Lizimanya shida zako. Matatizo yano. Matatizo kano duniani tu. Nyelewa matatizo yako. Nisa kuyamanya. Una mwana yako wewe. Una mwana yako wewe. Njaga. Amrugu. Jamrugu. Shida yako safa raisi. Ninyumu. Ninyumu shida yako. Amrugu anugwaga mrugu wewe. Anugwaje. Mrugu wewe si jina. Lakini kudu kwao. Nisa kwenda mara moja mjemo niona kwao. Kazi yayo haienda. Lakini safa raisi. Amenafanya dura ya duniani kabisa mwenye mrugu wayo. Mwono yako kajama. Mwono yako kajama. Unaafya kafara we. Unaafya kafara. Kafara. Kafara kama hivi yae. Ya binadamu. Binadamu. Ya binadamu. Mtu idionchi ni mkwehe. Mtu idionchi. Kazi njumu sana yo. Si kwa fedani waya chizi ya we. Si kwa fedani. Kazi njumu sana kwa mwanadamu kuno. Kazi njumu ayo. Lakini. Mwono yako anikwaji ya we. Mwono yako anikwaji. Nambie. Nambie nmanye. Nambie. Fauzia. Fauzia. Fauzia katakarika. Fauzia kajama. Wazi. Kona ni dino. Kona ni dino. Naona. Edino. Naona. Kwe changanya. Mawili. Mawili. Sapa mawili yanu. Nikisaka kimoja kino. Yuno ni Fauzia. Yuno ni mruguwayo. Nafila ni kuagize mruguwayo ami. Nafila ni kuagize. Kwa mwona ni yuno? Na mwona ni. Kumbanya? Kama na mwona ni. Mbreza jureni. Na mwona ni. Ya yuno ndio mrugu kaptatizani mwana yuako yuno. Kwa hiyo ayo kaeza kufuwa yu kabisa. Ni kazi nyumu. Ni kazi nyumu. Lakini, na kusaidi ya. Ami hata kama pesa nyinga. Ami na hatari kulipa. Lakini tu alimuradi mwagugu. Ayo nafano duniani. Unadune masharti yangu wawe. Unaduna. Kama ya weze kana na nani. Unigane chida zangu na wezeka jaribu. Kona ni unu? Naona. Uno ni muhi unu. Lakini wa mamboma kuyo sana unu. Kona ni unu? Unaweke badi kitanda kiako. Kitiambona gona. Badi muto. Unaheka kino. Unaheka kio. Usiki sukanya. Na kisengi ya maji yake. Kwa sikiani? Kukingi ya maji kufwa we. Kukingi ya maji nifwa? Javi avyo. Kona ni kino? Unafiana kio biye mfuko wako. Mfuko wako suruali. Unafiana kio wako. Kazi yayo. Safa lazima uende kuti kwao. Kwenda kuti kwao unayakwa we. Unahura kuti kwao. Haimaliza ni baada ya nyumba yako. Weke baada ya kitanda. Baada ya mto. Kino piana kio biye suruali. Kazi yako ya kwa jujureni. Lakini umanye. Wazee wa shughuli. Wazee wa shughuli. Mafuta ni mbuzi 20. Mbuzi 20. Sasa mbuzi hizi si shida. Saga muhimu ami na fidi mwenye mkiu wangu basi. Basi hayo. Awe hapa wende. Enda kinyuma nyuma.
Unaweza ukaenda sasa. Nenda. Na usiangalie nyuma. Enda. Enda. Enda we. Maliza. Fuka mami. Nikwambia kwamba Ami SOE yacha anyumasiki anyumatajiri asuku maskini reserve soko vinambona apate sambi kungegemea wewe ukujuka ni honga 20 amna daba nami umaskini gula hano machaza lakini ina daba tu paka njana mimi nigwa kidogo kishati kifara nami ni vaya yodino ave kwamba kunijama haya SOE nino kahuma mpango ni jeni bigwa hasa mnijiza vivi lakini ave kunlazimisha lazima. Sasa na midani kukubali njavi avyo. Sejali otaya siye. Sawa, amiyabiri ni sejali. Hata kama enyo esuweka nehi ya mateso, amikufumili ya javi avyo. Ya siya mamba wazazi. Sawa, dasu mkunuka. Denyuma mwanamke wangu ambaye ajipe sumu na ndugu zake kumsaidia. Inochena jujuzi nino kafenda kujitora kisu. Nona ni muoze mwanamke. Mane ona nini kuchoba. Hello. Hello. Sasa. Eh. Ndedura nguzi na kuomba ni msamaha. Ah, nisa kusamehe. Na dingine. Eh. Fada kuomba jivi na kuomba mrugu wako. Eh. Dura muje nije muoze. Muwema kisaga mkisaga nije muoze mwanamke. Uhaja kumniage mrugu wangu ama kuje uhoze kiaga? Aminamba na aje kuje ni muoze. Hata visi kuende kulela ako. Eh. Aminaona kuomba hujua uoze turukiazi kani. Sawa, na ufikisha ujumbe unakuduka mkazangu. Mm. Alafu da hapanga siku da haya gege mambo haya. Sawa, useka hasini. Haa, sawa. Mm. Haa, sawa, kundi wangu sasa. Hello? Sasa? kuna mbolo ngozi? Ah, nashukuru kabisa sana mbolo nami. Zabu na una hasira. Amina raha. Yacha kupashe. Adabu. Adabu sana. Sowe kampiga baba simu. Kama baba ajigegeme basi aja ahozeshe ivi jamba bujamani paka nishanga papi ivi amishanga haswa ukaludi wote suwe ambako maka kwa viaduzi akafenda kupiga akenda kwa heza wapapa kudakikeme akapisa lakini yeo kamba kampiga mba kamba kamba aja ahozeshe naraha bibi amisasa pano kwa sababu kamba nisa kumpati udambo kwa mba ni mjama. Got noise, we turning heads now. When we pull them out, young Lloyd, and them fresh ass.